Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi, Pius, Kijogoo, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo Biblia ameshika kabuli la mwanae James na akijaribu kueleza kinagaubaga nini kilitokea mpaka mwanae James akafikwa na umauti. Je, nini kiliendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi niko tayari kabisa kwa ajili ya sehemu hii. James akiwa amesimama na ule mkoba akimsubiri binti yule atoke kujisaidia. Ghafla aliona mbele yake vijana 10 wanajitokeza wakiwa na mapanga mkononi huku wakimfukuza. James alianza kutimua mbio huku ameshika ule mkoba mkononi. Na ikabidi wale vijana waanze kupiga kelele huku akiita mwizi. Wakajitokeza kwa wingi. Na wakaanza kumkimbiza James mpaka wakamshika na kuanza kumpiga mawe. Mwenye fimbo alimchapa. Mwenye jiwe alimrushia James. James mwanangu, mwili mzima ulitapaka damu. Ndipo mzee mmoja kauliza, kwani kamwibia nani? Ndipo kasikika sauti ya binti huko akizungumza. Kaniibia mimi. Kanikopoa mkoba wangu na kuanza kukimbia nao. Mimi hata simjui. Ninachoomba nirudishie tu simu yangu. James alifumbua macho yaliyokuwa yamevimba ili aone ni binti gani aliyemuibia. Na ili kuangalia vizuri, anakuta ni Lili mpenzi wake. James alianza kulia kwa huzuni sana huku akizungumza. Jamani mpenzi wangu Lili. Ni wewe kweli unayenisaliti mbele za watu na kusema mimi unijui? Lili, ni wewe kweli unayenisaliti mbele za watu na kuniita mimi kibaka? Jamani Lili, kikubwa ni kipi nilichokosea mpaka unichezee mchezo kama huu? Dani kakubadilisha jamani mpenzi wangu. Ni nadi nipende na usaha. Leo hii nakufa sababu ya upendo wangu wa dhati niliokuwa nao kwako Lili. Biblia Nafsi haikuwa upande wake. Alinyamaza kwa muda, maana aliona kila anapozidi kusimulia anazidi kuyakumbuka maumivu ambayo watoto wake waliyopitia mpaka kufikia safari ya mwisho. Biblia aliyafuta machozi yake na kisha kaendelea kusimulia. Binti yule aliendelea kumkana James huku akisema kwamba mjui kabisa na hajawahi kabisa kumuona. Basi watu waliendelea kumpiga na tayari walishakuwa wamemtegua kiuno pamoja na kuvunja miguu yote miwili. Na ndipo kijana mmoja alileta mafuta aina ya petroli na kumwagia James tayari kwa ajili ya kumchoma. Walipomaliza kumloanisha mwili mzima kwa mafuta ili wanaenda tu kuwasha kiberiti, alionekana mwanamke mmoja akikimbia kwa mwendo wa kasi sana kuelekea eneo lile la tukio. Ile anafika tu anakuta James na wakamoto. Ikabidi aulize nini kimetokea. Akasimuliwa na mama yule alianza kulia kwa uchungu sana. Mama yule alianza kulia. Kumbe yule mama ni yule aliyewaona James pamoja na Lili wakiwa wamekumbatiana huku wakiwa wanabusiana hadharani kwa upe kule katika miti. Basi wakati mama huyo akilia, watu walikuwa wanashangaa sana. Basi pale alipokuwa anazungumza, jamani huyu kijana sio mwizi, bali huyu binti ni mpenzi wake. Niliwakuta mimi njiani wakiwa wamekumbatiana. Jamani hebu naombeni mnijibu. Ni lini mwizi akamkumbatia mtu tena kwa mahaba mazito?
Ee Baba wa mbinguni, mpokee huyu kijana wako anauawa kwa mateso makali sana kisa mapenzi. Kwa nini lakini mabinti zetu mnakuwa na tamaa sana jamani? Dunia iwasemee sana mabinti zetu. Biblia alishindwa kuendelea kuzungumza, bali anza kulia huko akizungumza. Damani mwanangu Jimsi ilichuma moto mpaka yakabaki majivu, na hata hili kabuli lake pia lilizika majivu tu. Jamani dunia hii, yani nafsi yangu imenyauka na mengi sana, na sijui kama nitakuja kupata furaha tena katika nafsi yangu maisha yangu yote. Ilikuwa imetimia saa moja za jioni, ndipo jioni pamoja na Robert wakajenga hema la muda pale nyumbani kwa Biblia, kisha wakala chakula cha jioni kwa pamoja, na walipomaliza wakambeba Biblia mpaka chumbani kwake. Lakini cha kushangaza wakakuta analalia kipande cha ngozi. Biblia alikuwa analalia ngozi chumbani kwake. Na ndipo ikawabidi wampe kipande cha godoro daweze kuziegesha pale mbavu zake kwa usiku ule. John pamoja na Robert walihakikisha kwamba Biblia kalala. Ndipo na wao wakaenda kulala katika imalao. Kimya kilitawala usiku wote huo mpaka pale kulipopambazuka. Ilikuwa yapata saa 2 kamili za asubuhi. John pamoja na Robert walikuwa wameshamka tayari, wakaandaa chai. Basi wakaenda kumtazama kama Biblia kashamka, lakini wakamkuta amekaa katika kipande kile cha godoro, huku mkono wake mmoja akiwa ameweka katika shavu lake. Biblia alipoambiwa kunywa chai alikataa. Yalikataa kabisa, huku sura yake ikiwa imetawaliwa na huzuni kubwa. Nafsi yake ilikuwa imekata tamaa kabisa, na kuona kabisa kama duniani kuna umuhimu tena wa kuendelea kula chakula pasipo kuwaona watoto wake. Hatimaye John pamoja na Robert walifanikiwa kumbembeleza Biblia. Walifanikiwa kumbembeleza Biblia mpaka akakubali kula chakula, japo alikula kwa kujilazimisha kwa sababu moyo na akili havikuwa sawa kabisa. Na ndiyo maana siku zote wanasema dunia hada na ulimwengu shujaa. Yani maisha yetu hapa duniani yamejawa na hila, na yanahitaji werevu na ushujaa wa hali ya juu sana kuyahimili. Ilitimia mida ya saa 6:30 za mchana. John pamoja na Robert walimshika mkono Biblia na kumwinua kwenye kiti ili waelekee pale kwenye makaburi ya watoto wake aendelee kuwaelezea makaburi yale matano yaliyobaki. Biblia alipoyaona tu makaburi ya wanaye, machozi yalimdondoka. Japo ilikuwa ni miaka mingi sana imepita, lakini ya kuweza kuizuia hali ile kabisa. Watoto wake aliwapenda sana, na katika kipindi kile cha uzee ilibidi watoto wake wawe wanamtunza. Lakini ilikuwa imegeuka kama ndoto, na kila kukicha alikuwa anatazama makaburi yale nane ambayo miili ya watoto wale ilikuwa imehifadhiwa humo katika makazi mapya na ya kudumu. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.